watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Natoa wito kwa wachungaji na mashehe, tusemeko. Natoa wito kwa wahubiri wote, tufikishie vilio vya watu tusiviite amani, malalamiko ya watu tusiyaite ni fujo. Wanaolia ama kulalamika tusiwaseme kuwa wanaondoa amani. Wahubiri musingie kwenye mtego wa wanasiasa wenye hila na mashetani, ambao hutafsiri neno amani ni wao kula na watoto wao, ama ni wao kuwa na cheo hicho kukitumia watakavyo, yani kushiba kwao ndio amani. Tuilinde wao kuwa na uwezo kutibiwa njamani, tuilinde watoto wao kushiba na kuwa salama mani, tulinde kulazimisha watu wote wawasifie hata wakikosea. Kuhubiri kwa kupinga mabaya yao ni kuondoa amani. Wahubiri msingie kwenye mtego huo, yani kuumia kwa watu, na nyinyi mseme ni amani, na nyinyi muimbe mapambio kusema tuilinde amani. Ninyi kemeni uovu na kusema tulinde haki. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Ndugu zangu wa Tanzania, njoni tuhojiane. Ndugu zangu wa Tanzania, njoni tusemezane. Kulia kwa wengi sio maana ya neno amani, furaha ya wachache sio maana ya neno amani. Amani kabisa utegemea na mwingine anajisikiaje. Huwezi enda msibani na ukasema nina amani, huwezi kuona ajali na ukasema nina amani. Jamii inayokuzunguka itasema wewe mchawi na itakushughulikia kama mchawi. Wanaolia tunaolia tupatiwe majibu, wanaolia tunaolia tupatiwe majibu. Kulia kwetu kusiitwe ni fujo, malalamiko yetu yasiitwe ni kuondoa amani. Nahitaji amani wakati wenzenu hatunayo. Ni amani gani mulio nayo ninyi peke yenu? Ndio maana ninasema njoni tuzungumuze, ili mutueleweshe nini maana ya amani hiyo musemayo, ili hali wengine wanalia ndugu zao wamepotea, wanalia ndugu zao wameuawa, wanalia na wengine wanalalamikia ndugu zao kuonewa, kufungwa ama kuwa mahabusu. Kwa nini tusitafute ufumbuzi wa machungu haya, ndipo tuite ni amani. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani. Vilio vya watu tusiviite amani, machungu walio nayo watu tusiyaite amani.
narudi tena kusema na ndugu zangu wahubiri ya kwamba Biblia ilishawaambia hakuna amani kwa wabaya. Mungu wenu ndiye aliyesema hayo, lakini Yeremia aliwaambia wahubiri wenzenu waliogeuka kuwa machawa kama nini. Alisema ya kwamba Yeremia 6:13-14, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani. Na mwisho anasema katika Yeremia 5 kuanzia mstari ule wa 30, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini? Mwisho wake wito wangu kwa makuhani, wito wangu kwa mujitao manabii, wito wangu kwa mashehe, bahasha isiondoe heshima ya dini, kitisho cha kuuawa kisiondoe heshima ya dini. Msilazimike kuwa machawa kwa sababu ya ulaji, kwani imeandikwa mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wahubiri sio wa kuimba mapambio ya amani, bali ni wa kuimba wimbo wa haki, ni wa kukemea na kupinga maovu yote. Wahubiri mukigeuka kuwa machawa, basi taifa limefika mwisho, kwani hakuna atakayeogopwa. Watu wabaya wakifanya mabaya, vilio vya watu tusiviite amani. Wito walio nayo watu, wito naojulikana ni wahubiri, huo ni wito wao, huo ni wito walio nayo watu. Haleluya, mujitao manabii, huo ni wito wao, ni wito walio nayo watu, ni wito wao. Mujisemao ni walimu, ni wito wao. Musigeuke machawa, ni wito wao. Mchitakosa kipoza joto, ni wito wao, ni wito wao, ni wito wao. Hata kama unanufaika na hali hii, ni wito wao, ni wito wao. Hata mujitao machawa, na wasi sana, na wasi sana, na wasi sana. Mungu akubariki kwa sema hivi. Sisi wa Tanzania tunashawahi kufikiria kwamba Mungu ametupa tunu ya thamani sana hii amani. Nilipokuwa nasoma Tabora School mwaka 62 Tabora School, padri mmoja kutoka Kongo alitembelea shule yetu. Mkuu wa shule fanya mipango azungumze na sisi wanafunzi kutueleza hali ilivyokuwa Kongo wakati ule mwaka 62. Padri yule akatueleza vurugu iliyokuwa Kongo na wimbo wa uhuru, tumepata uhuru, wanafurahi tumepata uhuru, na nyimbo zingine zilikuwa very famous
Nilikuwa na mbogani. Ndio baada chacha. Na ndio wanazungumza. Lakini kuna vurugu. Ilikuwa vurugu kubwa kabisa. Kwa wananchi wa kawaida. Anasema walipo ile wanaona fujo na huko naimba wimbo wa uhuru. Wenyewe wakatafasiri maana ya uhuru ni fujo. Uhuru ni vita. Hadi anasema wananchi Kongo wanauliza uhuru utakwisha lini? Sasa na hapa sisi tunaimba democracy. Nasema kila kitu democracy. Democracy. Lakini tunayofanya yanawagawa wananchi. Yanaleta mambo ambayo yanaleta woga kwa wananchi. Watu wanatekwa, watu wanapotea. Na haya mambo haya wananchi wanakuwa na woga. Sio kama tuliona hiyo. Naomba tusije tukafika wakati mwananchi akaanza kuuliza demokrasia itakwisha lini? Asanteni. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Nacho kuhakikishia ni hiki: alimadam mumeamua ubaya kuita amani, uchungu kuita amani, maumivu kuyaita amani, dhuluma kuita amani, utekaji kuita amani, vilio kuita amani, mavuno itakuja kuonekana kati ya Biblia na chochote kitu, kwa sababu inawezekana kuna chochote kitu mnapata kinawapofusha macho, mnaamua kuita amani. Inawezekana mnachofanya ni uchawa, mnaamua kuita mabaya ni amani, vilio vya watu ni amani, malalamiko ya watu ni amani, maumivu ya watu ni amani. Katika Mithali 15 mstari wa 16 na 17 anasema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Updates za mbinguni, miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.